Jubilee huite tera? Abungwa Meru koyo kya kura. Dhirikari gochemania na arevi. Utungata usokera TNC. Chion teto chia WERU theitha tu anusu honi mpeta kwa Eston Kitonga. Na nkurikani ukienda kwa ranire na batu na otu SMS kiri namba yetu tayo inya kibugo itha tu ielemwe. Kana no waranire na batu ndani ya Facebook WERUTV kana Twitter at WERUTV. Honi mpeta wa Doreen kathambike nyua na mwona nilia tuwa madhidio ni kezia kagendo. Na tukia njeri ya nteto sieto ni atikamiti ya mianka na idhurano ya IEBC ni ambiriti kuandikithia abungwa nchera kuyukia kura nchera ya tonto. Na IEBC babangete kuandikithia abungwa nkulukia ngirimi rongo ena kujukia kura kuma kia nchera chionda ndekulone ikienda balinga kura kithurano na kenene kejete. Kamite ye ya Chebukati yumbete kuandikithia ringi kura milioni idha tugatanta mwanja kire waandikithia pa muingi bura ura kinyera mudhia kiumia kithiru. Robert Matano na nteto hii nkuruki. Nyuma ya mutaratara wa waandikithania wa kura kumba kwedho kithira ntugu ya Jumapili, mutaratara wa imbia wa kuandikithia ntu barabari njera kagitaka kanombete kwedho kiambagira ntugu ya mdhino kumba kwedho kithia na mbele kwa kagitaka ntugu mwanje chiyete. Kulingana na Aloisi ya kanini urani mrugamiri wa rotereru wa Eastern, na dieta na mbele na kuga kule na constituency ila chumbete kwedho kiongagiru wa chiri, ila ni constituency magana mairime mirongo kenda na imwe ya diaspora, na ila yengi kwiri kanani magana mairime mirongo kenda na chiri ile kumenyakata prison. Kwa sogeri ya raisi nkatho na ntugu au atu ringe kura. Kwa kinya batwe, tukwetikiatwe na imani noe ya kwamba akasa ine petition ni sisi atira tusoketi kirwe na tuithire turi uhuru tuite tukaendelea nini maendeleo raia kulingana na kanini ne atibe terete kumba kudoba kiandikithagia Anton kerukia magana matano ntere inoti ya prison ya Meru au tuite kurejista bungo mtu wako da kwena seria ya kirwe ya umbe kuma iko kikoti ya kuwa turejista bungo na aitu ilete kudubu njesta bungo au maana ya tano na kana nkiruki nuntu kwa mwa wabe na ibanda na wangi batuma ni ibanda vio vieja na wangi kuna wabara ya ibanda na itu ilete vikia dhaa sionle na au tuli dai ni pooling station na ni registration center na baka nika kudake siya president la tipa atestetiki ya election inje Nke reportera WERU TV kumantere chia Meru ni ugumbita wa Robert Matano. Arunga Meru sibitari siya muingi kana clinical officers county ya Tharaka Nithi ibete kiretio soka nguwene nyuma ya kubwithi ya musema nyo yumura haya na dhirikari akaunti umu dhanyayo ya oro. Na anane bama afisa baba ugima pomwele waliuga musema nyo joe goro idua chiale matunda anande kwa kachoka nguwene tole tukumanyithu muandiki wetu onteto Samuel Kaishima. WERU tingugeba baba chibitare chia muinge barabari runguru wa kia maga Kenya Health Professional Society utiritu enyuma ya mochema nyororo dhito bichini ya kaunti ya Tharaka Nithi. Katiga tiga tongori ya baki ya maga kena ministri ya ugima bomweri ya kaunti ya Tharaka Nithi. WERU tingugeba babarari na madheta ati boba tikura idhiru wa kirea lawa nsirei na nkaniritoru wa rua idhiri karenene. Kinyawa idhiru wa manda gitari na nas bo tayari iba nengkereto chiago. Kirimu chema niojo WERU tingugeba baiba watanirite na ande kibago ati madheta magoma kara idhiru wa araba kweregiru wa kurewa lawa nsichia o mweri wedhatu na bakari wa kinya lawa nsichia kwa mbiri ya mweri wa mbere emu ankoju. Na lawa nsichia. Ya erodhi wakazi kirela inathina, ni itikiriritwe ni Council of Governance, ni itikiriritwe ni Ministry of Health, ni itikiriritwe ni Treasury. Nuntini mwaiki mambesha mandi, kwa erodhi service alawansi enu ni ukolwa ekiriba kwa kuma mweru wa kathato,
ne comeback date wakenda January na February ikorwa ikireba gwathini wa mweru akathatu onto bonge barabara idere turo ariani roro ikongero muchara kwa baraba itidere tuangati werani ruarua araru tingogegana na ekomi ibaka watambia chao cha promotion ikirea wakwambiri yare raba itidere tuangati kinyama ntumachi bitare kumenyero boe gaimara idere tue aradhiri kare ya kaonte iba ikirete werani ate iba kare idere yontobobo kinyawe dhero batira ikira werani bwa kagita kongwa karoga rokubo kambiri ya kuonekana kirechi bitare cha kaonte ino Mechara haya rutinguge baba kinyayaone raidhiri tuero ariani ruru. Tharaka Nithi County ni raugile mauntu malea mwadhema kwa affect workers. Tamo promotion. Tamo kushere wakua mishara. Na personal numbers. Ni marutite wila muwega. Nuntu yoro nituradhile dhuru. Na tuwa na steps kule makijete. Antumala matiko ketie personal numbers ilirende. Antumala ma promotiru na matiko ketie promotion letters ni madhi maokie. Nyuma ya wetekaniri ya goko iweregero ate ajeba kathi nambere kora idheru andani ya machibitare Tharaka Nithi. Warerato diete nambere wetera tuona kethera mwomo wa mandagitare na nurses okara idheru ya Samuel Gaishima, WERU TV, Tharaka Nithi. Na clinic officers baka ontembu ibambete mwomo mudhenya jona rua. Na kuthithi ya maandamano bakimena ili ya thirikari ikile bakuga ikubate janeria. Madaktari baiba ambere timo omo kaunti mwanya bakiwa anika thirikari ya kaunti na thirikari enene yobadhora na ya watu irawira nebwao endi bakuira aritani na ya madaktari banene. Rita mwanike na ntetu unkuruki kuma Embu. Arigitani a county ya Embu yani clinical officers omothe ni marurunga ni varavarari siya town ya Embu nginye ofisire siya governor wa Embu. Makiali na nikia mavoro marauga ate, gotiri mondora maromboya wanavuvia dhirikali kwa nera romboya marigitari anene na nurses. Kwe allowances siya verwe our colleague nurses, na tuwe tuwe tanduwa ya enge marutaka dhibitali, tutiana vewa allowance isyo. Nurses ni maverwe ngirike pao, nanda gitare wanani maveru esi yao, tigari umarale kakusoka. Tue tukore totoke rutawira, wanakuwe na mogomo, dipitare iti ya na vingwa, nwa kutimu ndo tue kwete ya geisiria, uvaro wa mundo kwetu wa te, clinician, mundo kwetu wa nerab technologist, famtech, andu wa fisio, kutimu ndo waname siria. No ndo wake turatika niruwa guwa nita kwa tue tutaya dhirikari yeno. Turauga omonde, neto tembea town yeno. Neto demonstrate nginya muthenyori atoko na right sietu ni siya kinyiririka. Marongerate, arengi au matiri matu edhuwa ngathe wanadhengi okora maru tetewira waka vinda karasa. Kwe andu matana promoto wakuma tuwa tuweka devolved. Turauga it is time people get promoted. Nera iti ya mundo wande kwa nedhirikari yuka promoto. Mundo ndange kala miyake etanda tu ata imo promote. Kuhune kwa infrigi right siya andu. Kwa kuwa kula mundo wa edu for promotions, mundo wa tuweke promoted. Totika atinda tokeroa ati file siye kwa public service board. Nesuwe siye terere andu mapromoto. Wapana, nema miti andu mapromoto because it is their rights. Akoro wa mbunge ne etakua, no tuko mwena andu makadhi mage karanti make ongerera misara. No ndu wake tuwe tuita health professions. Tutakiruwe kuongerewa. Tuongerewe our allowances na nduma promotewe. Naka umuwa ulea urutawira laboratari araugate mativesa kwa mbiasi anjo verera kana allowances tamarigitari alia enki. Tukwane tuwande ketuwe bandubami ya ketano itanda tu tuwe contractant workers wa health mwena wa rap. Na tutikwane tuwe tukirivuwa musaro ulewa bati ukorwa tukirivuwa. Tukwane tuwe underpaint. Tukoretwe tutena allowance, tukoretwe tutena risk allowance, tukoretwe tute abe maruasi yako tuweka netuwa konifamilwe, tuwe permanent and dependent sambo, tuenda kumeakatu waruti awera aerovi dino account ya Embu, tonotari tute abe musara wa January na netuwa waruti awera. Tukoretwe tuwe towera throughout, tute netu mbeza jato vesa kwa nini netu tinagua PSUN, totebe yako allowance, kila kitu tunakato na misara yetu ni duni sana. Walere manases account ya Embu masokete wera kiumia gege na clinical officers account ya Embu ni ambiri mwagamo wao makiuga mwagwa ya MBS yao ila matari maravewa wa wamona promotions. Ngiri posta WERU TV kuma account ya Embu mbeta kwa Rita Mwaneki. Na kia makia jubili ike igaretie na vodhama
kiama keu ba kamenelia egolea wamba wa kura kekithurano kenini. Na mutongeria wa kampeni sia Jubilee uwete kinyambara hapa kumatoka kiamene keu, no batri manana aruri batigiti sia Jubilee ndevene kere kuthurano kenene. Boniface Mongera na Ntento hii. Valaba kuwa kia makia Jubilee kithame tonia ntufaba inge, ingo noshe kama nkura kulinga na moneno Jubilee Secretariat Joe Rafael Tuju. Tuju nongere temo wankera au, antubaraba dhamete kuma kia menekia Jubilee, pate kinyagi nye komi. Tuju nongeta kia makia Jubilee getetheke temo mtu onde uroko nda kuthama, na nkuroki barana kutikira idhura nobinini, biku dhidhika na njira ya uma. You call it mass. It's less than 10 from my account. Considering that we have 5,000, over 5,000 aspirants in Jubilee, if about, I think from what I've heard so far, is less than 10, you can't call that mass in the first place. But of course, people are free to go to the parties of their choice. Of course, there are those who are worried about the nomination process, whether they'll be free and fair, and that is a natural instinct of any politician. That's why we want to assure our members that we want to ensure that the process of nomination is free and fair. Tuju na soketere gana baraba inakaiwatika kudama bakiu gati certificate shidura no binini isi yejani. Mtu asiwadanganye kwamba ye ana nomination certificate. Hata tujazitengeneza, hatujui zinaonekana vipi, na tutakuwa na National Elections Board ambayo itakuwa ndiye imehusika. Na wale ambao tutapewa na wananchi ndio wa, hao ndio watakuwa candidates wetu. Na kiongozi wetu katika chama na sisi kama chama tunaweza kusema wazi wazi kwamba hatutapendelea mtu yeyote hata akiwa ni rafiki wa rais mwenyewe. Eden tu kwa kurega na manto, tuju na shokete arega na baraba kugantu baba ingi baraba dhamete kuma kia meneke njubiri, iba kumaro terero Meru, Tharaka Nithi na kinya Embu. Sifikiri ni jambo la ukweli ni kwamba wale ambao wanatoroka ni kutoka upande wa Meru na Tharaka Nithi, tumesikia wengine kutoka eneo zingine humu nchini. Labda kwa vile unatoka upande wa Tharaka Nithi na Meru ndio unafahamu tu wale ambao wametoka upande kutoka eneo hiyo. Wajabobo tengani kona ni antipa kudhama kuma kia meneke njubiri ontubula tuju wa kurega nabu, atongere ba kumarotero wa galisa, iba konjere ndhama yao narua, na bano kukikia magia kanu. Kutabika kwa mavia mavenyu. Najua hapa kuna wengine wametoka Jubili na nawakaribisha sana. Na wengine wametoka vya mazingine na munakaribisho nyumbani. Na vile munakaribisho nyumbani munajua mutachinjiwa kuliko hata walu wako ndani. Eh? So nawakaribisha na vile mama na senator wetu wamesema ya kwamba hii ni mwanzo tu. Kama chama cha KANU tutawahakikishia wa Kenya yale amupati kwa vyama vingine mtapata hapa nyumbani. Nikiripoti kwa WERU TV kwa mshumunazo Nairobi, Mbeta Boniface Mongera. Na mudhenyejo na ruwa ngwatanero ya KOD ni choketia miari na kuingwa na kuruguruwa kwa ngwatanero ya NASA. KOD ni yore ilo dinga atumire korombe teke urais keri idhura no bithiru na dhai ngwatanero ya korelia na ninyuma ya otonya kwa mutongeria wa ngwatanero ya Amani Coalition, Musalia Mudavadi na dhai wa ambiretia National Super Alliance NASA. Boniface Mongera na Ntento hii. Kia makirega na dhirikare ya jandhigurone kio NASA, ntukwa naru iki andika nire kukwata nila, kia napo mba kuta dhirikare njubiri mamura kene. Raila Odinga wa ODM, Kalonzo Musyoko wa Wiper, Moses Wetangulo von Kenya na Musalia Mudavadi wa ANC, iba wateri ntukwa naru wa itamuro irigiteke mwenene ondhiguru, ntukwa utumbira kwezula buikarika. Mutegari tokoromba urekeri Ntento yu nontobwa sauti yu. Tutitembe ni ate eti dhia vangaye na bikibiki musiena jua mawa iba kuona ni agekenoke au kumwani na kiingo kana baria ilia eki barabare ni agotonyo musiena jau. Baria uye eki kuruwa na matato ila itire ya ambesa siya stage na remwa ni itu mayroa niru angiru wakaria na kinyarwa NTSA. Dennis Mugendi na Ntento Nkuruki. Niji ntukidhiri tuwe kirigia gitumi mono, kiri antubaba ingi, mandereva jangari, onakinya ITV ya babonda bonda.
na gitu giki tikingi indi ni kingo ya kanju kana wenda mbalia iria iki barabara ya kuma na gutonya mushini jo maua mbali gabu ruka uteza siao batwe ondo nya wanya ngari sieto na stinji siongo sieta ngabo ya utea ntofo mbuti ngari boi la streetine sito rea mweri manatha tuantua bigibiki onimbo nasi esa asawa piu utego inye lugu thara kuyoma onto tumire kuma 7 yandi magato na madhiri yandi ni teme ago itoka onge mbesi usi da si sa onto no mwan tuko dhiringi ego na mtu ateme wasi ego mtuko na gereta si barabare kulinga na mandreva jaja ni ati kingo giki ni gitethera giangari kumba yuko kamatira antu stinch na kuligiri angari iria sio jagiraga agendi barabare ne batiko dhingata mawado Rezon ni ambari ya zero efiti muno. Nanto au kanzo ni zero eto gareti au pa ya muno. Nato ale to tote kwa zegira seria na na. E ko inga pala pala ko yoki na njere ne. Gobe ya ko ati ro uende ba ka ambili ku anga iba ko tulumi wala gini tia ki ko zero inge ta pala pala na ra ko yota ko yoki ri anto njere ne na ste njere yo. Bari ya oni zere bui. Nanto inko me area ku zera ku nambari ya ni zero to tera si muno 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 ba tu ya anto bangari ni ne. Nonto bautwe riatwe thairatwe na thina na arastwiti ne ngari nyingi zithaike mboila na si amboila ra anene bomba kwitha bakulugita bakona kabautwe antu ba ngari ntu tena nidhamu ende thaila te thatwe na mbadi kwitha kubu muno nonto itu angare na kwiake mboila stwiti ne na ngari ga kwikuru atua kingi ni bakongere kuga thina ki ira iragira kwa iri kingo ne giki ni makanga kuja antu aja Usumbura mandreva jangari. Tuwezireta tuwena challenges nyingi mno siya mbaria. Na tuwa ii tari mbaria lila tuasumbuka, lila mandreva basumbuka bauwa ii borisi yoba sumbura. Lakini inya borisi bewa wabela mbaria ne. Kwa atuwe kire bandu kuwenda miskumano kati ya mandreva na makanga barabeza ya bare yao amua kanjo. Mandreva niba kugambesa ili ya bare ya kanjo omweri Tisia kubainyeria ni untungari inini ni ngirie mwaki bonda bonda na shioni maganatha tuwaki iguani the Mtetewe ya Dennis Mugendi ni otoku na waka na ende itu chokete kaili na nteto onkuruki Eje ni Weru TV Eje ni Weru TV Bwagai kwa zawe na tuwe aja ndane nteto chia Weru, zaidha tuwa nusu. Na tuwe tanambele na nteto siyatu ni ati governor wa county ya Laikipia tawe Joshua Irungu na meneretia siyasa baraba kunjira kariba ntere yu na kuwa baka yu kiruetala lake wadho. Irungu wa uwe tontubo kire musema ni yu anene badhiri kariba ruangiru okaria na arithi ba ntere yu. Na motongeri okario rotero wa Rift Valley uleo okari musema ni onyojou na we auge teatethirikari na ikete maabisaba okaria mganajaye na kubaa ngarechia kubwa kubombithi ya weka ukalia, tanjere ya kutike ya iba kuruwa na antopale hapa kurethi ya miundene ya kaliba antere yu Sharon Nkonge ena nteto ije mkuruki. Regional Commissioner Wanyama Musiambo, aroma kuga Laikipia, ni umeta kwa nekiru wangarishia borisi, kena wama kuruwa na arethi. Oma kuangera dhirikare, ni ometa kuangera borisi magana jaire, na bange ganari mwera mingrodato na kenda pa National Police Privacy, baraba jikeneta NPP kire ene miunda. Nataka mjue, serikali imedeploy even superior equipment. Wakati ule tukianzisha operation, hatukuwa na magari ya kupambana na wakora kufanya kazi hii. Leo hii, Laikipia hii tumedeploy armored vehicles. We have put armored vehicles in Laikipia so that if there is somebody ambaye anataka kutumia kifua na anafikiria yako na bunduki na ata engage officers, government has superior weaponry to deal with that kind of situation. And we have already deployed as we speak. We have an armored vehicle in Laikipia and if need be, tutaongeza isikuwa hata moja, iwe na zaidi, ndio tuweze kukabiliana na hali hii. Oma kugampara tuye kutuma wakibokere Laikipia atuka gautene arithi barana gira na ene miunda ene kagita gaka batoma kuwaraneria tuye kutuwa mikuwe na ndoa kaunti eje. Yes, drought is one
And anybody looking around will see drought is actually the issue. But you see, this is not the first time we are having a drought in this country. Am I right? It is not the first time we are having a drought in this country. Now, normally, and you will get it from the rangers, normally wakati tuko na drought ama ukame, inakuwa wenye ngombe ama wenye mifugo, wanakubaliana na wenye ranch. So they agree at the individual level and say, okay, can I come in? And then they allow, maybe you will graze 5-10 hectares and don't go beyond this point. This is what has been happening before. This time round, we are seeing a new angle to it. Governor wa Laikipia Joshua Irungu na wambire kwira antu Laikipia tena dhena ayo ngadabwa meta kurodha gento kena dhere iso kera. Ya kwamba wale wanafikiria Laikipia County is no go zone, ya kwamba iko na usalama na iko na usalama wa kutosha, kwa sababu hata kule kuna misoso kidogo kidogo au usalama umepugua kidogo. Hayo mambo yote tumeyazungumzia hapa na tumekubaliana the action points, zile kazi tutakuwa tunafanya, na tena tumekubaliana hata ile siku tutakuja ku review yale tumekubaliana. Moronga Meru wa Ranchers Martin Evans na wewe umekuga ni barana ite na dhirikare kina mamnyaura makageta. This is not the first drought, sio kiangazi ya kwanza na hawezi kuwa ya mwisho. But never before have we had such a situation. So we now come together with the government and we have agreed on the way forward, and we had a very frank and conducive meeting. County Commissioner Onesmus Musyoki na WERU gathaino there ne sokete ya nini na kuwe na there kera nchi nyingi. Oma kongelelela nchi dhatu wake itina there kagita gaka. Kulingana na sisi, sio vile mambo ilikuwa mwaka jana wakati tulikuja. Ile shida tumekuwa nayo, tumekuwa na challenges katika mashamba. Sasa ni tatu tu zile zilikuwa na shida. But zile zingine zote kuna utulivu ya kutosha. Dhirikare leo umetakutwanira ntobobo kwa wakiboka ya Laikipia. Nande etikera ke kumenya kethiroa dhiri gasokera kaunti yeje buru. Kiripota WERU TV kuma kaunti ya Laikipia, Mbita wa Sharon Mkonge. Nkatha ya mutongeri ya Wandiguru Margaret Kenyatta na aliongeta esioneke obunge kya North Hall yerere county ni ya Marsabit na kwa wabia korea kariba ntereu baraba inye likete anene ni mpange mpara. Na mweli jo mutongeri ya Wandiguru na tumeiria mpange mpara ta mpange ya Wandiguru ya onde na ministry ya kigina na yukulita bilion mirongo erecha kuruwa na mpange mpara. Mudhenya yoruari Margaret Kenyatta na ea nito teki ukireki ya makia mudharaba mutune nikenda momba kwea na kire baraba ya nampara ntereu ya Marsabit. Na transfer ambao inaendelea kuchinjwa pale kando. And as hard as that may be, it cannot compare to the actual threat of suffering faced by millions across this country, mothers and children being the most affected. It cannot compare to the anxiety of mothers who feel unsure about what to do, about what the next few months will hold for their babies and their children. It cannot compare to the distress of mothers and fathers who have watched their livelihoods wrecked by failed rains. Sehemu hii ni kubwa zaidi. Ukiangalia kutoka mpaka yetu na Wajia paka Turkana ni zaidi ya kilomita 800-900. Hiyo ni kama kutoka Mombasa mpaka Kampala bila kupitia kaunti zingine. So tunamaanisha kwamba we are dealing with a very vast, expansive, difficult terrain in this country. Na Beyond Zero ambao umeona imeguza kila sehemu ya nchi hii. Some areas like Ilrates over 100 kilometers away or more. So we really would like to, and mothers, if there's a place where mothers travel for a long distance in our country to get to the next medical center or next hospital, is north or not anywhere in this republic. Na polisi musine jwa Kangundo ibambete kuchwana na abungwa batano barabara tokere bathamitwe kuma nchere Machakos baikitwe kambene ya polisi ya Kangundo otukoboe goro.
Batano babarari amwe na bungo bangi barabara iketwe nchera ya kambe ya Boris ya Kangundo na barere gerio kinywa kambe na rukerero ruare akiariria mwandiki wa ntento OCPD wa Kangundo Njeri Mbugwa auwete batano kabani kabarathungutire ngari na Boris antuko wetwa siandhi madhaina ya dha 11 na ndeka 15. Because we are still in pursuit, and some of them, one of them has been spotted around, had been spotted earlier in Tala, but people lost track of them. Kuna gari ilikuwa imebeba mahabusu, imetoka upande wa Machakos. Sasa kuna bump tumeweka mahali tulikuwa tunawekea mafuta. Kufika hapo, kukawa na kuna wanabishana pale nyuma, askari na mahabusu. Sasa wakaanza kusuka mmoja mmoja. Madam na yeye anaitana afande sibamisa gari wakasimama kama mita 20 kutoka penye wale walisukia. Sasa kutoka hapo ndio wale walianza kuruka gari wakiingia kwa mahindi. Kwa mahindi afisa akatoka pale. Nikaona waking'ang'ana na polisi washuke. Mara wakaruka, wakakimbia, wakaingia kwa shamba watatu. Alafu polisi naye akashuka na mbuduki. Akapiga risasi ya wani. Akariba nteresia na arie sionekia ubunge kia bore ibore tethirikare tiere kweno akaria wakua na ikiraba kuwa ikaumoka ikuvia antubabethe abone nyume mudhaka umuaha okurobo katikate otikuwa oragiri mwito onejua kamba kia kiumia kithiru na ngarewe ya ula na antubaya pa mwuragi ya mwandekia toro bati matano na ukalima ziko jana na nteto nkuroki Yari hodi ya mudhi ya mudhi ya mwiri wa mudha koro mbiyo kudhu waki uraga waki umia ki mwaki dhiru na omba kudhu waki oneka na mwitu ni wakamba kia gita angito njera na omba kudhu wa gita kwa nombite kudhu waki noko kagua kwa gomoji nterechi ya gitimene nterechi ya nari kaunte Meru. Ni madhiko maranto bainge bombia kudhuru wabagi kinyaga na bomba kudhuru wabagi tomagara ambira ambichi ya go bariogo aruiri mwanya mwanya baitibia gisiasa. Kagita ni wakaku Wa mtu rombie kudhu wakiru gama gano ambire kudhuru wa akine nkanagira rambira ambi na mba kudhuru wa keme nagiri okaria bombe te kudhu wa boi karika Meru na mba kudhu wa bakiru wa mbaga dhirikari nene ya mwena dhirikari ya kaunti kutigiri kuwata nira kenda kutigira au karia boku mba kudhu wa boki ongere ka mwono mwono kiri antubaba kuringa biashara chia matatu. Chia tui bao nonto ja terorizimu kuingia Nairobi kinto kimo kejireo okaduta basi ichi ya weta Kampala, Juba, Dar es Salaam pakulinga gambicha na kamera ewi lazima orega kulingwa tidu utangali neu nontu nabwendere makinyetri to kwenda mbecha nja chieto ito kwenda kweri mbecha tuchoka tokwe in the middle of gochwa mbecha yu ikendra antobara boragere mugambi Lawrence Gitonga iba kumenyekana bicha chiao inale ankuiri nyaga tonya kirinyene alitoku there is a constitutional right Dhirikari kumbotokaria. Kwa hitu koromba kire dhirikari. Na media rare especially should note that. Tato kuga i favor. It is a right. Watu kukarwa imbio i dhirikari. Na ni especially sekte u. Jora chia mani waigua. Akuga mono. Auga to a threaten. Kwa wanka uga both the national government and county government. Na mono mono national government. Ni umbotokaria. Of security. Manto magiti acha matomba kudhuru magitika kwa nyuma kinyoka ya kudhuru wa mutongori wa kiadhuki na kure omba kudhuru wa kime indagia kutibatiku omba kudhuru wa kulina siyasa indi ito nyoto mwatu ili tutomba kudhuru wa tukiura gato manto makwani nagiti acha kuende te mono laemo eshimu wa kiome lakini nyaki bakina atu itirete ngugi mono na kagita kaki nyaka kukita atea kakunoka kwa inyatu nageteo yeah, ototigire na antamba inge kina kienine otherwise tukuendete sana mbire areas mandujo jokuga ukanenga nerete angoti kirwe forget about that koga chiumia ombiteke thero gomba
Na uni I look forward kwa governor wenu na nontu ibuje nde mutori wao mure teko theraba bainge baratuire kumuita sina makosa indi barabombie kwedo bake muragaga batathugania kana atina makosa njarani che madani noko kabwega nkoroni che toga atura Kenya na Kenya nkeri potra Weru TV kumantere che nari kaunte Meru ni ugumbita Robert Matano. Na mutongeria wa ndeguru Uhuru Kenyatta na watanirite na tongeria bange kire mambura ya kunywethia muuma kwa mutongeria wa ndea Somali Mohamed Abdullahi Mohamed na au ndea ya Kenya ya eta na mbere kwa watanira na ndea ingesi ya Afrika. Na Kenyatta na ugete Kenya eka watani ya Somali ya ke mibango ele kareta dhele na ukiri ndeguru neu ikwethe tokwena akaria ba Kenya na ndea inge ba Amazon ba weka ukaria na uchua uchoka nera ndeu. I want to assure you once again, Mr. President, of Kenya's support. My administration will remain steadfast in our contribution towards the search for sustainable peace in Somalia and the realization of the aspirations of our brothers and sisters, including reconciliation and sustainable peace. It is in the light of this that Kenya is part of the African mission in Somalia, and we shall continue to work with other AMISOM troop contributing countries, as well as the international community, to create an enabling environment for reconstruction, development, and sustainable peace in Somalia. The people of Somalia have overwhelmingly given you their voices to lead them to peace and stability and to economic development and prosperity. It is my earnest hope that your election as president will bring Somalia into. Ntento yewe akuma Somalia au ni watu kunagokea ende kentento chia za emu anusu ito ukari na kinoti marete ole atu mbile kwezo atu na karualia na we kama anto jegi siasa ugeta kurajano anto ito chokete na karualia ru na ntento cha michezo.